Mlikuwa mnasukumwa na promise au ahadi ya kwamba kila mmoja wenu angeendesha KIA. Ni kweli ule mpango ulikuwepo, lakini zaidi ulichangiwa au ulichagizwa na wazaji wenyewe. Tulifika kipindi tukakaa na viongozi wakatuambia kwamba haya mashindano ni makubwa na mnapata bonus kubwa. Mnaonaje sehemu ya bonus yenu hii iwe ni sehemu ya mchango kwenye mchango ule wa magari? Na tulio wengi tulikubali. Mfadhili wetu Azim Deuji akasema mkitoa asilimia hii na mimi nitaongeza asilimia hii ili angalau iwe kumbukumbu kwenye maisha yenu. Kwa hiyo walio wengi walikubali, ikiwa mmoja mimi, lakini wengine walikataa. Ikabona sana chukua. Kwa hiyo ile KIA ilikuwa ni sehemu ya mpango wetu pale ambapo tutafikia kuchukua nafasi ya ubingwa wa Afrika au nafasi ya pili, vitu kama hivyo. Na mliahidiwa KIA wakati nadhani kwenye timu ya taifa, kwenye timu yote ya Simba alikuwepo mchezaji mwenye gari. Kipindi kile ilikuwa bado hamna mtu mwenye gari. Kwa hiyo wachezaji wote, timu yote, hakuna aliyekuwa na gari. Kipindi chote hakuna mtu ambaye alikuwa na gari. Na baada ya kupata hiyo promise au ahadi kwamba sasa mngemiliki magari, hali ilikuwaje kwenye kambi? Kikubwa ni hamasa. Unajua wazaji wa Tanzania tumeona kwenye familia ambazo zinajulikana. Kwa hiyo unapata na ahadi ya mtu akwambia kwamba ukifanya vizuri, hata mwanafunzi, hata mwanao akwambia ukifanya vizuri nitakupa zawadi, anafarijika. Kwa hiyo hata sisi pia tuliposikia ahadi kama ile pale, tulifanya bidii tukasema tujitoe ile angalau tuweze kupata hiyo KIA. Na hiyo ahadi sio kwamba iliwaponza finali, kwamba ahadi ya gari kwamba ilikuwa mezani na mechi dhidi ya Stella ndio hivyo mnacheza, iliwaathiri vipi pale uwanjani hasa finali? Kusema kweli si ahadi ya kutuathiri, ila kitu ambacho kutuathiri baada ya kutoka draw kule Abidjan, tukaja na overconfidence kwamba sisi tushapita, tushakuwa mabingwa. Na hata serikali kipindi kile, wakina Maremu, Mzee Ngombale Mwiru, Moses Nauye, tupo kambini kule, ikawa chapanga barabara, kombe linapita hapa. Kwa hiyo ilikuwa na overconfidence. Na hata utakumbuka kwamba tumekuja kuchangamka sisi mwishoni baada ya kushusha magoli mawili. Yeah. Mwameja, ulipigwa goli la mapema kabisa, nchi nzima ikazizima. Hebu tuambie ilikuwaje? Unajua wale wenzetu ni kama sisi, ni watu ambao kidogo kipindi kile walikuwa ni watu ambao kwenye level nyingine. Walivyotuona kule kwao walikuja na mbinu tofauti kwetu. Na hiyo sisi tukajua tayari tushamaliza, lakini zile kuja tofauti. Na kwa goli la mapema kipindi cha kwanza alipata, tukaenda half time kule kipindi cha pili, kwa goli la pili kazidi kutuchanganya. Kwa hiyo kawa kazi yetu sisi kufikiria kurudisha magoli. Kwa hiyo ikatutoa kabisa kwenye mchezo. Lakini ndio hivyo, wanasema kisichokuwa riziki huwa hakiliki. Na baada ya kupoteza, na wakati watu walikuwa na imani kubwa na matumaini makubwa na Simba, mtaani maneno gani yalipitapita? Maneno yalikuwa ni mengi sana. Wakasema ile mechi haikuwa sahihi, ilichezwa nje ya uwanja na vitu kama hivyo. Mpaka sasa hivi maneno hayo yanasemwa, lakini ukweli unabaki kwa ukweli. Na ninachokuambia ndugu mtangazaji kwamba ile mechi sisi imetuma sana. Imetuma kwa sababu gani? Kwanza tumedraw kwao, tumekuja kwetu hapa, na tuna historia kwamba mtu yote anapoingia demba la Mkapa au anashabu atoki. Lakini matokeo kwa tofauti. Sasa matokeo yanapokuwa tofauti, kila mtu inamuuma na kila mtu anaongea la kwake. Lakini ukweli siku ile sisi hatukulala kuamkia mechi. Tumekaa, tunaenda kwa mwalimu huyu, tunaenda kwa mchungaji huyu mpaka saa 9 usiku. Basi tumekaa. Na mchezo wa mpira unatakiwa upumzike. Upumziko unaweza kufanya kitu kizuri zaidi hapo. Kwa hiyo imetuathiri sana siku ile kukaa zaidi ya masaa 8 tukiwa tumekaa tunazungumzia mechi nje utaratibu wa mwalimu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kabla ya mechi. Hiyo ilikuwa kabla ya mechi, usiku wake kuamkia mechi. Kitu gani kilikuwa kinawafanya mzunguke zunguke kwa mtu huyu kufanya haya, kuongea haya? Unajua ile mechi ilikuwa kabla ya mechi ya nchi nzima. Kila mwenye mawazo yake, kiongozi mwenye anakuja. Kwa hiyo uwezo ukakataa, kiongozi amekuja anasema jamaa tuende mahali fulani tukafanye dua. Tuko kwa mchungaji fulani tukapate maombi. Uwezo ukakataa. Kwa hiyo tulikuwa kwa style hiyo. Masaa 8 kabla ya mechi hamkulala. Yaani ninavyokuambia usiku ile hatukulala. Na wenzangu walio wengi watakwambia hivyo, ninavyokuambia mimi kwamba usiku ile hatukulala.
Na baada ya mechi hali ilikuwaje? Ah, kusema kweli kwa ni majonzi, ni huzuni. Hakuna mtu ambaye alimwambia mwenzake pole. Kila mmoja anafikiria game kwa anavyoiona yeye. Mpaka ninavyokuambia mpaka sasa hivi unaponiambia mechi kama ile ya Stella, mechi ya mwisho, mimi bado niko kichwani kwangu. Kwa sababu nilikuwa ni mtu mmoja wa watu ambao walicheza na kumbuka kwa nini sikika nafasi nisifungwe vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo imeharibu CV zangu kwa jumla, kwa sababu mipango yangu au mategemeo yangu kwamba ningeingiza kwenye ukurasa mwingine. Unapozungumzia leo hii klabu bingwa ya Afrika au kombe la washindi, Simba wamecheza, mmoja wa watu washiriki ni Mohamed alikuwemo. Kwa hiyo mimi nitoa nje ya mipango yangu au matarajio yangu kwenye football. Na kwa kumalizia, hebu tuambie mechi ambayo achana na ambayo mlipoteza, mechi ambayo mlishinda na haitatoka kichwani kwako, ambayo ukiangalia nyuma unasema hii ndio mechi ya kumbukumbu, unaweza ukatajia mechi gani? Mechi ambayo mimi nasema haitatoka kwangu ni mechi ambayo tumecheza Algeria. Tumecheza timu moja Al-Arash Algeria. Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ngumu, lakini ambayo ilikuwa tunakaa muda wote sisi tunatoka kwa mashindano. Lakini kwa Mwenyezi Mungu basi tukafunga goli moja bila tukaweza kuendelea mashindano. Mohamed Mwameja, Tanzania One wa siku zote, legend wa Tanzania, wa mpira wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi.